Room number 1 kama unavyoona huku ambayo haionekani manake tulimaliza kwa muda mrefu, which ni chumba ambacho nakishukuru sana kwenye maisha yangu ya muziki kwa sababu kilinitambulisha kwenu na kwa watu wote ambao walikuwa wamfahamu Mbosso. Kwa shukrani nyingi na makofi mengi kwa Mkubwa Fella kwa wakati huu. Asante sana. Lakini pia ningeomba mpige makofi mengi na shukrani nyingi kwa Aslay. Nitawaambia kwa nini. Kwa nini nasema ni Aslay? Kipindi naanza muziki, siku yangu ya kwanza mimi kuwa msanii wa Mkubwa na Wanawe ni kwa sababu nilimwona Aslay anaimba kituoni Mkubwa na Wanawe. Na nikamsikia Mkubwa Fella anasema anahitaji vijana wenye rika hili kama wana uwezo wa kuimba. Kwa hiyo kupitia Aslay nilipata hiyo confidence ya kuamini kama kumbe na mimi ni dogo na ninaweza nikaimba. Kwa naomba mpigeni makofi mengi tena kwa Aslay. Alinimotivate na nikaamini naweza nikafanya muziki. Pia kupitia yeye nilijifunza vitu vingi sana mpaka leo hii mimi niko hapa. Hiyo ilikuwa ya Moto Band na Mkubwa na Wanawe kwa ujumla. Room namba 2 natakiwa nielezee pia. Kweli? Room namba 2 ilikuwa ni maisha mazuri sana ya muziki wangu. Mazuri sana. Ya furaha, upendo, marafiki ambao tulikuwa tumeshibana sana, vijana wenzangu wote ambao tulikuwa tunaiunganisha Wasafi. Kwa ndani yake humo namzungumzia kiongozi wetu Diamond, tulikuwa na kina Harmonize, Rayvanny, Lava, Queen Darin, Rich Mavoko, mpaka tunakuja kumpata Zuchu tukawa naye pamoja na D-Voice. Hayo yalikuwa ni maisha mazuri sana. Kwa hiyo room namba 2 niliona utamu na sukari ya muziki wangu. Nilipata mafunzo makubwa sana ya muziki wangu. Niliweza kujua nilionana na matajiri pia kupitia Wasafi. Ya Moto kule ilikuwa bado sijakutana na watu wenye hela. Hapo niliona watu wengi sana wenye hela, wenye nguvu, wenye thamani, wenye nafasi kubwa sana kwenye jamii. Naomba tumpigie makofi mengi sana kaka yangu Diamond Platnumz. Hata hii confidence ya kusimama hapo ujue nimejifunza kwake mzee. Ujue mimi siwezi ya mambo tamu. Ongea mbele za watu. Yaani hapa siwezi. Ilikuwa shughuli. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni upendo ambao tuliutengeneza. Ndio maana leo Tambo yuko hapa na maiki za Wasafi ziko hapa. Watangazaji wa Wasafi wako hapa. Nawashukuru sana Wasafi. Nashukuru pia media zote, Clouds FM, Crown EFM, mmekuwa mstari wa mbele sana kunisupport. Naomba tuwapigie makofi mengi sana hizo media. Nawashukuru sana. Najua wakilishi mko hapa. Nilikuwa nawasumbua Clouds, nimewasumbua Crown, nimewasumbua EFM kwa sababu ya kuhakikisha jambo langu linakuwa jambo. Kwa hiyo na imani pia ni baraka kwa sababu tumeenda sawa na Wasafi. Ndio maana tuko hapa. Na by the way bila kusahau media zote kabisa. Hata kule mikoani kabisa pamoja na online media. Kabisa. Kuna kakangu mmoja nilimtumia voice note ndefu. Yaani ile ningezidisha kidogo ningelia. Kakangu Roger nakushukuru sana na watu wote ambao wanisupport. Sijui kama yupo hapa Roger. Roger yupo. Yupo na timu yake yote walikuwa wanisupport na washukuru sana. Chumba namba 3 ndo kimetufanya tuwe hapa leo. Kwa sababu kina story nyingi sana za kimaisha, so mabaya ya furaha, ya upendo kwa namna moja au nyingine. Imenichukua takriban miezi 4 kama so 3 kutulia kuona nawezaje kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya watu ambao wananisubiri kwa muda mrefu sana. Najua kuna wengi wao kwa sababu mapenzi yao yananizidia kwangu mimi. Nilikuwa na disappoint, lakini nilikuwa sio issue kufanya haraka. Ni issue kufanya kitu kizuri. Unajua haraka na kitu kizuri havina urafiki. Mimi nilikuwa naandaa kitu kizuri kwa ajili ya watu wangu na hata wale ambao sio wangu ni wafanye kuwa wa kwangu. Kwa hiyo leo tuko kwenye chumba namba 3. Tutaanzia hapo Tambo. Kwa ufupi safari mpya. Hiyo ndio room namba 3. Asante sana na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo room namba 3 inakuja hivi tu au kuna jambo? Tambo ndio tupo hapa. Ndio tunabidi tuendelee kutokea. Kama kuna jambo pia lipo unaweza ukalimwaga tu. Okay. Nafikiri baada ya kupreview hili
tutatambulisha track list kwa sababu watu walikuwa na kiu kikubwa sana cha kusikia muziki wangu. Yes. Kwa hiyo nikaandaa idadi ya nyimbo takriban 7. You see? That's why I said kuna jambo, kuna kitu. Yani hiyo sio kiu. Hiyo sijui nakata nini. Sikati na shombo. Na shombo nafikiri nakata na shombo pia. Hatari hiyo. Kwa hiyo nikaandaa idadi ya nyimbo 7 kwa ajili yenu. Imani yangu inaniambia ni nyimbo nzuri sana. Ndio maana nimepata hii confidence ya kuwaita hapa. Okay. Kwa na imani mtazipokea vizuri na mtazisikiliza. Tangu endelea na atiba, nikiendelea hapa nitaanguka. Alright. So, mimi nadhani before Mbosso hajashuka kwenye stage, kwa maelezo haya tumeshapata picha kwamba kuna nyimbo 7 zinakuja, EP yenye ngoma kali kabisa, lakini kwa heshima naomba umkaribishe mgeni rasmi Dr. Kedmon Mapana. Yes, katibu mtendaji BASATA. Walau naye kama mgeni rasmi aje atufungulie sasa shughuli yetu rasmi, aje atufungulie ili sasa mambo yaanze. Aje I bless room number 3. Aje atie baraka zake. Unajua hili jambo bana, lazima tupate baraka za watu ambao wanasimamia pia masuala ya muziki, masuala ya sekta ya sanaa. Na kiongozi kama Dr. Kedmon Mapana, kiukweli tumeona namna gani ambavyo anaipeleka vizuri sanaa katika kuisimamia na hata pia kuishape BASATA. Karibu sana. Ladies and gentlemen, makofi tafadhali kwa Dr. Kedmon Mapana. Karibu sana. Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Asante sana. Sema bwana, hizo za serikali tu kwenye burudani sasa hivi vipi tena? Hayo ndo maisha yetu. Ndio. Moja, tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja. Na huyu ndio BASATA, tunataka wasanii yani mjisikie, si ndio bwana Hala yuko. Ameshachemka. Ameshalala. Tunataka wasanii mkija BASATA ni ya kwenu, na sisi BASATA ni watetezi wenu nambari 1, na tupo kwa ajili yenu. Tutawatetea mahali popote kuhakikisha kwamba mnatembea na BASATA yenu, maana ndio chombo chenu cha serikali. Kwa hiyo msikiogope, BASATA ni kwenu. Kwa hiyo nashukuru Mbosso, tulikuwa na wakati mzuri, tulisikiliza ngoma zote 7, room number 3, mambo yake ni mazuri. Sasa ameelezea nikotoka 1, akaja 2, sasa hivi yuko 3. Na kuna mambo mengine mengi ambayo ametushirikisha sisi. Sio EP yake tu hii ambayo leo tunakwenda kuiona. Lakini pia atushirikisha mambo mazuri. Kwamba pia atatambulisha band. Band yake atatambulisha band. Lakini ataenda mbali zaidi, atakuwa ni msanii wa kwanza, niseme au niache kwanza? Mlezi huyo. Mlezi anajua mengi ya vijana wake. Bless hizo baraka hizo. Lakini atakuwa ni msanii wa kwanza ambaye atakwenda kumiliki majukwaa na sound system kubwa. Kwa hiyo anakuambia ukitaka kumchukua yeye atakupa na package yote. Kwamba bwana mimi nakuja kama Mbosso lakini na stage kila kitu hawe. Kwa hiyo very soon mambo yatakuwa kwenda mazuri. Kwa hiyo sisi kama Baraza Sanaa tunajivunia kwamba wasanii wetu wanazidi kukua, na pale wanapohitaji kwenda kujitegemea wanakwenda kujitegemea. Nice. Na nakumbuka siku moja alianza mdogo tulipokuwa natoka pale namba 2 pale. Kaza kunishirikisha kidogo bana, baba vipi bwana? Lakini mambo yalikwenda vizuri na sisi tukambless, tukamwambia kaka mkubwa bwana, hebu mwache kijana naye aende kujitegemea. Kwa hiyo haya ni mambo mazuri na sisi tunafurahi. Kwa hiyo hongera sana Mbosso, hongera sana. Lakini kabla sijamaliza nina mgeni mmoja, dakika moja tu, hebu aje hapo kutoka Nairobi. Nimekuja, huyu ni mgeni wangu, nimeshinda naye leo ofisini. Atoe salamu kidogo tu, dakika moja. Just tell us your name and why you're in Tanzania. That's it. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Don BMW from Nairobi, East Africa Arts and Entertainment Awards. Watu wangu najua mko hapa. I'm just here to big up Mbosso. Kazi nzuri sana. And I'm speaking on behalf of millions of Kenyans ambao wanamkubali sana. This guy analipwa $50,000 show moja Nairobi ama Mombasa. So anastahili makofi.
We are here just to see how we can collaborate because we've been doing East African Entertainment Awards Nairobi, but we want to go into the individual countries to do EA Tanzania, EA Rwanda. Na kama mlivyosikia wanatukubali na vitu hivyo vibali everything wanatusupport. We are looking forward to do our show here in the next few days. Big up. Karibuni sana. Tunahitaji mambo mazuri kama Yes. Tupo kuhakikisha kwamba mambo makubwa. Juzi tulikuwa na mambo ya Trace Music Awards huko Zanzibar mara wapi. Yaani kila mtu anaona sasa Tanzania ni mahali pa kwenda. Yes. Lakini hongera sana Mbosso kule Nairobi wanakukubali sana. Na unafanya vizuri sana na sisi tuko kuangalia maisha yako na safari yako hii kubwa. Asante Ziki Media kwa kuendelea. Ziki uko hapo. Asante kwa kuendelea kwa support vijana wetu. Na alikuwa ananiambia Ziki bwana, ukiona bwana sisi hatukusumbui ndio kama unajua mambo yanakwenda shwari. Na mimi nasema safi kabisa, nataka mambo yaendelee kuwa mazuri. Yes. Sasa baada ya kusema hayo, room number 3 tunaizindua rasmi, mambo mengine yaendelee. Asante sana. Sawa, so kabla hujashuka mgeni rasmi, kwa heshima ili sasa tuanze kupata burudani, ningeomba tumkaribishe mkurugenzi na founder wa Ziki Media Mr. Arun kwa ajili ya picha ya ukumbusho, na walau neno moja tu atuambie kitu gani ambacho wao wameamini kwa Mbosso. Wamekuwa wakifanya naye kazi kwa muda mrefu, lakini pia mpaka sasa hivi wako naye katika hii safari yake mpya kwenye room number 3. Na kinachofuata hapo tunafahamu ni kuenjoy tu, si ndio? Asante sana. Naomba maafisa sana wangu kutoka Basata tafadhali. Kevin, Kefa, John na nyie huku. Mwingine nani? Wako hapo. Photographers tupate picha ya ukumbusho real Succession quick. plan yao. Basata tunapozeka vijana wapo, take over. Nice one. Tupate picha ya ukumbusho chap real quick. Nasema kidogo. Yeah. Just a minute. Kitu gani ambacho mnaamini kwa Mbosso na mmeendelea kufanya naye kazi kwenye room number 3? Good evening, everyone. My name is Arun from Ziki Media. Mbosso and us, we go back a long time. Anaanza room number 3 leo, lakini tuko pamoja naye tangu alikuwa kwenye room number 2. So safari yetu haianzi leo. Yani leo ndio next milestone tuseme. Nakupongeza sana ndugu yangu. Congratulations and all the best. Welcome to room number 3. So picha ya ukumbusho real quick. I think walk all over. Pale you are like, flashlight cameras everywhere. Every angle, man. You already know. That's how we do. Filming. You already know, huh? Unyama ni mwingi, si ndio? So mnaweza mkapumzika tu pale. So ladies and gentlemen, welcome to room number 3 by Mbosso. Naomba nirudi tena studio. Tunafahamu Mbosso kafanya kazi na wasanii wengi.